Mbaitu Mwiasio, yenita wa Alfred Nganga Mutua. Ujumbe huu ni wa professionals Mokamba. Our professionals, our religious leaders, our judges, our teachers, our various experts, the disciplined forces, our various business people, our various people who are doctors, nurses in the medical field, our engineers, our journalists, across the whole spectrum, including our university professors and lecturers, our professionals, including our retired governors and our sitting governors, our senators, our MPs, our members of county assembly, our young men and women of Ukambani who are looking for livelihood, our parents who have suffered and worked hard for us, our retired and even the ones who are serving as civil servants, across the whole spectrum of the people of Ukambani. This is a message for you. I have a few things to say. One, Raila Odinga, you will all agree, no politician, ula yuyu mui Kenya na yonde. Nundo Raila always finds himself, Mheshimiwa Raila, in the right side of history. During the Moi days, Raila Odinga joined Moi and they formed New KANU because he did not want to be out of government. During the days of Mwai Kibaki, we had a coalition of government with Raila Odinga in it. During Uhuru's days, we had the handshake with Raila in it. Now we have the broad-based government of William Ruto with Raila in it. Raila always makes sure that embini wasilikali. Niki, nundu ndendete kwekala weuni. Ndendete andumake, mayikalaba ya kibinduni, matena kiendo. Nusieme ya andumake. Na ni muhimu no. Na hithi ondete zikana Raila ni mundu muhimu no. Number two. Ni Alfred Mutua na chela chama cha mbiye ni tunaisekana ulona deputy president immediately enuke. Na hero wito Mheshimiwa Mwengi Mutusi wa Kibwezi West, our national hero, our brilliant lawyer, adhibo a execute nesa kila tunaisekana mundusu enuke. Niki, nunu mundusu nwa atubudhise, tamba ya Mokamba. Kuma Ruto, asumbi kanda uko kamba, nunu anakilasi ya yuko kamba, miradi ila uko kuambia, ikabetwa, ike kwa kundukongi. Nundu mundusu nuongamie asia eva ya kitui kana onakamba tila kuneo ibila dinu wa silikali nundu tia kuna kula. Nuokile asia kana kula siya Mokamba siya milioni mwena nusu situ wichabando. Kwa uto ona kibitha kiucha Mokamba maende wa maiku zimbe. Mundusu tebe tange ni kanamba ya Mokamba yende na mbe. Mundusu na former deputy president yu enza, denza wa numba, denza wa compound, denza ya wiyo, kuya waone atekindu. William Ruto. Ena miaka ingine tatu kibila nita president. Nicho kutumiko na Ruto, nuko na yu Raila Odinga halikile. Nunde kwa ndandumaki miaka tatu ya serikali ya William Ruto, mayaya wauni. Namba itatu. Pia tuongwe mo kama motu ya kanai. Tike kale baabe male. Tike kale tuye. Male ino yitotu ibe akoti. Tuwebe tange tulikuwe ya wauni. Pala tukasema enzeve. Tukasema ya mudanga na mundula unalungilwe ni William Ruto. Raila isi ndeka la mundusu. Na numu kona atongo yangi mituki. Mayuka. Hangi musenga nisi. Mayuka. Palabu William Ruto. Mandumoma like silikali ni. Nundumoma yekala nza wa silikali. Mulu mutisenu atuye silikali ni. Pongenu atuye silikali ni. Atuyo unite kalete nza. Uuni. Na kamba ni mende ya kumia. Ni kulia hii. Tende ya gina indi. Umundi ni ndo mkule tamba ya Mokamba. Kendo kicha akamba kutinda hithi ondheta ateka opposition. Mokamba atuki opposition ndi. Tina kivu, tina malelo, tina mawea. Sibitali situ sina ndawa. Tina mbadhina maingi tambaya Mokamba tutitwe tina pyo. Na yute ndate kale wawo ni miaka ingi tatu tutiwe tute kendo. Siasa si opposition siambie bandi ino andaka miya Mokamba. Niboya mba itwe tambia kuisilia. Natiambia kuunga maimwe. Natiambia kuneno imwe. Tambaya Mokamba tekulie tiendete ba. Na zieno tiendete ni yonzio, kana tiendete kwa. Na tiekule mbo tiendete kwa e, tienda kwe kata pa umbe, ni kanamba ya Mokamba, ikaye so sisi, etina siana situ si kuliende, andumaitu meeka ni siate vinda yume, na vinda yume tona kutongo si amba ya Mokamba. Kuko fupi nila kwa sei, nye ngoa yako niwe ndidhi neka muno, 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 muno. Nunu ni sisiondo tiendete amba ya Mokamba tiendete kwa, ana kama itu metuwa the nani matema wea. Sana situ situa sithina. Tiitha akiwu na mundu mainge. Tienda yutambie kwisilia. Tunaenda wapi kama jamii ya watu wetu.
Makuma ngalitio kamba, where are we going? And this just needs to be honest discussion, not with any political leanings. Indiku mangamundo, inena andaya, tambia kwisileta professionals, please. Share this message to the rest of us and let us open this conversation. And I'm speaking to you as a Kamba leader who is serving in government, in a position. And I want to humbly ask you, what do you want me to do? How better can I serve you? How better can I bring things to Ukambani? How can I consolidate all of us so we can move in the right direction? Falara ila wona, nivote loko la tiona. As our lawyer friends and our legal professionals say, Prince, put it, I humbly submit. Mbele iko sawa. Nitawa Alfred Nganga Mutua.